We close up. Huyu Yesu wa Tongaren. Tunamsurubisha next week. Niko na basi ine. Kwa sababu lazima akufie wa baruya. Wako na shida sana. Mumefanya hivi. Mumeficha Yesu mpaka akazeeka. Mukaficha Yesu mpaka akaoa. Na muko na shida badala ya kusurubisha yeye. Awaondoe katika dhambi. Nimekoboa mabasi sita. Naenda huko. Naenda na rundo yangu. Na bogi yangu.